So even after politics, Your Excellency, we are still your daughters and your sons. We still love you. We still need your counsel. Dukana nogio neithwe tuitage tukaria nawe ukatutara tondo tukwendete. Kai witoro kurathima muno to the Kingori's family. We'll pray for you. May God give you peace that surpasses all the peace. We will stand with you wherever you need us. We are fact nimekuja nimesikia ndugu yangu Uhuru Kenyatta ako hapa. Nilikuwa na driver on the wrong side. Nikuja hapa nimwambie my friend uchaguzi lisha tukae pamoja tusonge mbele tujenge Kenya yetu. Na nilikuwa hiyo spirit pia ambao mimi naunga mkono hii maneno ya rafiki yangu Raila Odinga apewe kazi huko. Kwa sababu akipata hiyo kazi Kenya imepata kazi.